Hello guys, vipi wanangu? Leo tuko na Fabrice mwenyewe hapa. Tunataka leo at least atuambie ni nini anafanya. Make sure you subscribe to this channel for more videos. Vipi mwanangu bana? Yes, labda ningependa ueleza watu ni nini unafanya ama wewe ni nani na nini unafanya aswa. Jina naitwa Fabrice. Naweza niita Murunziza Fabrice. I'm from Rwanda. Kazi yangu mimi ufanya, mimi ufanya music. And I teach instruments. Keyboard, guitar, violin, dance. Okay, so at the moment tuseme Fabrice, una kitu kama kambuni hivi? Mimi nimeanza shule yangu. Inajiita Drumist Academy. Yes, unaweza nipata Instagram. Drumist Academy. Unaweza nipata Facebook Drumist Academy. Okay, hiyo ni poa sana. By the way, najua kwa wakati huu watu wengi ama vijana wengi wanapenda mambo ya muziki muziki hivi kidogo kiasi. So labda tunataka tu utueleze wakitaka labda kukupata wanaweza kupata aje kwenye social media. Okay, mimi ukitaka kunipata unaweza nipata kwenye Instagram at Drumist Academy. At Gmail unaweza nipata kwa drummusic362@gmail.com. Kwa Facebook pia unaweza nipata kwa Drumist Academy. Na namba yangu ya WhatsApp ni 01 12 99 21 25. By the way guys, inafaa tu supportiane kabisa. Huu jamaa ni mtu ambaye ako na passion kwa mziki kabisa. Naomba kwamba msupporti sana. In fact hata nadhani uko YouTube. YouTube channel. Niko karibu kufungua. Nadhani naweza fungua this week. But ukitaka kwa sasa kunipata. Utanipata kwa Instagram, Facebook. Na WhatsApp namba yangu yenye nimepeana. So nataka kidogo nikuulize swali. Labda ni wanamuziki wapi wana kuinspire sana? Mimi binafsi. Mimi kwa waimbaji ama kwa wachezaji instrument. Tuseme tu wote tu waimbaji, wacheza instrument na watu wao wote. Mimi kwa mcheza instrument. Niko na Sage the Drama. Kuna pia Amani Baya. Kuna Chris. Kuna Clinton. Those are the instrumentalists wenye wanani kuinspire kabisa sana. Huwa naangalia sana. Kwa kazi huwa tunafanya kazi same job. So guys, kwa waimbaji pia naangalia kina wao waimbaji wa tuseme kuna mwimbaji hapa Empire wa Tanzania. Na wengine leo pia Kenya ndio Christina Shusho. Sana sana mimi huaga na huwa nahusika na gospel singers. Gospel sana sana. God first. Hey bwana na Fabrizio bwana, leo luku imeweza mbaya sana. Leo ni Sunday lazima. Guys, mnaona huyu jamaa luku imeweza sana. Si watu wengi wana luku kaa hiyo maze. So guys, make sure you support us. Ukitaka kupata huyu jamaa nitaandika namba yake hapo chini. I think kama unataka services za music, kama unataka kujifunza musical lessons, mkute huyu Mr. Fabrice. Thank you guys so much.